Zenda. Mungu ninayemwamini ni Mungu wa ajabu, anayofanya mambo ni mambo ya ajabu. Mungu ninayemwamini ni Mungu wa ajabu, anayofanya kwangu ni mambo ya ajabu. Kuna sadaka ya shukrani. Bwana apewe sifa. Sometimes matendo ya Mungu yanapopita hatujui ni jambo la kupendeza namna gani. Mtoto akisema mama kuja tusifu Bwana, badala ya kusema mama kuja uniokote kwa mtaro, kwa sababu yote yanawezekana. Kwa hivyo tunapoona watoto wetu hawadhani, yani wale hivyo kanisani every time. Kwa hivyo ni jambo la maana. Hiyo imenifurahisha, imenigusa. Thank you for calling mama. Yo mchemushe. Ni jambo nzuri sana. Thank you. Na hivyo ndivyo tunaomba watoto wetu wawe. Hebu tukapate kushukuru Bwana kwa sababu ya hili. Jehova Baba wetu na Mungu wetu, ni asante. Tumefurahi pamoja na mtoto wetu. Anasema ni ya kwamba ni wewe umemwezesha kuwa jinsi alivyo. Mambo yake ya kwenda shule na kurudi, Bwana anashuhudia ni mkono wake wako umefanya kazi. Nasi tumefurahi pamoja naye tukiinua jina lako na kusema ya kwamba Bwana utukuke na uinuliwe zaidi. Asante kwa sababu Jehova ya kumuhifadhi. Asante wewe Jehova Mungu wangu unayejua kubadilisha mambo na hali na majira yote umebadilisha, na siku ya leo tuna majira ya kusema ya kwamba umetenda. Kwa hivyo Bwana pokea utukufu. Asante kwa sababu ya maisha yake. Asante kwa sababu Bwana umeonekana ndani ya maisha yake ukitenda makubwa. Nami namnenea baraka na nena akapate kuinuliwa. Bwana ukamfanye kuwa chombo chako, kama vile umeongea katika Yeremia 18 ya kwamba kama vile mfinyanzi alivyo na uweza juu ya udongo, ndivyo una uweza katika maisha yetu. Jehova ni asante. Kile tunatamka na kutangaza katika maisha yake ni kwamba Bwana utampa jina. Bwana utamuinua. Bwana utamweka maisha marefu yenye amani na furaha tele. Bwana utamfanya kuwa chombo chako cha utumishi wako. Kwa hivyo Bwana uinuliwe ni kwa sababu ya siku ya leo. Hakuona haya kutambua ya kwamba ni uwepo wako umemsaidia. Thank you, thank you.